itakuwa controversial. Lakini siogopi kuisema. Mheshimiwa Ruto, unajua Mheshimiwa Raila vizuri sana. Mheshimiwa Raila aliingia kwa serikali ya Moi kupitia cooperation. Serikali ya Moi ikasambaratika. Tinga ikaingia kwa kuku. Kuku akakufa. Alikuwa anaitwa Njogoo. Ikakuja serikali ya Mheshimiwa Kibaki. Ukasumbua Kibaki. Ukapewa nusu mkate. Wewe Ruto ukiwa na yeye mkililia mkeka. Hiyo serikali ya Kibaki ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alishikilia isipotee. Tukatoka kwa serikali ya Mheshimiwa Kibaki. Tukaingia serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Akajificha usiku. Akaenda akafanya aje na Uhuru. Ile serikali ya Uhuru ikapoteza mwelekeo, inakashakwa na wale wengine wakatoroka. Umemuita kwa serikali yako. Nataka kuhakikishia nikiwa hapa bila kukuogopa. Si yeye atakutoroka 2027. Ni Wakenya watarodoka serikali ya Ruto na Raila kwa zile dhuluma mnatufanyia. Mungu awabariki. Let me tell Kenyans this, nikimaliza juu ya Sony. Siasa ya 2027 itajipanga February 2025. Na itajipanga na mambo matatu. Jambo la kwanza, Raila akienda AU aanguke, hiyo itakuwa swali. Jambo la pili, ni Raila aende AU apite, itakuwa kizungumkuti hapa nyumbani. Na jambo la tatu, siasa ya 2027 itaelekezwa na wale watoto tunaita Gen Z. Na watu wale tunajua zile siasa inakaa, ndio unaona tumenyamaza. I mean business. Tukiwa jeleni, maneno ya 2027 ya urais wa nchi ya Kenya, tunasema mtu ule ambaye ataokoa nchi ya Kenya katika mikoloni, ukoloni mamboleo, Mheshimiwa Ruto ni Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Minyororo ya ukoloni mamboleo lazima iishe. Mkoloni mamboleo wa kupandisha school fees lazima iishe. Mkoloni mamboleo wa kugadamiza kanisa lazima iishe.